E bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuwaro ya Africa Cup of Nations Qualification 2023-2024, ama michuwaro ya kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka wa 2023-2024 pale nchini Ivory Coast. Ni miongoni mwa mechi ambazo kwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, ambapo hivi sasa zikiwa zipo kwenye hatua za makundi na zikiwa zinaelekea ukingoni kabisa, hasa kwenye hatua hizo za makundi. Hivi basi kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata kile kinachostahili, ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kufanikiwa kufuzu kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea kwenye mechi hii ya leo, ambapo ikiomeza kwa kutanisha vigogo hao wa timu mbili tofauti, kata timu ya taifa ya Egypt zidi ya timu ya taifa ya Ethiopia? Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani kubwa sana. Basi mjawapo ni mechi hiyo ambayo hadi hivi sasa ikiwa na ushindani mkubwa sana kutokea kwenye uwanja wa 30 Juni Air Defense Stadium Al Kahirari Cairo pale nchini Egypt. Na hivyo basi tusemea kwamba kila kitu kipishwa kabisa, na kila timu ikiwa imeweza kujiweka kwenye nafasi mzuri sana kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kufuzu kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata. Na hivyo basi tusemea kwamba kila kitu kipishwa kabisa, kwa sababu timu hizi zote mbili, ambapo kwa upande wa Egypt wao kama wao tayari wamekishaweza kufanikiwa kufuzu, lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Ethiopia hawana cha kupoteza, ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana na kuweza kukamilisha ile ratiba ya mechi yao hiyo ya mwisho kabisa, ikiwa ni raundi ya sita kwenye michoro hiyo ya Africa Cup of Nations Qualification 2023-2024. Je, ni kipi kitatokea? Ni timu ya taifa ya Egypt itafanikiwa kupata ushindi, ama ni timu ya taifa ya Ethiopia itafanikiwa kupata ushindi? Basi dakika 90 ndio maamuzi ya mchezo huo wa kibabe sana, ambapo hivi sasa tunazungumza tayari mechi imekishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pigne nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Na hivyo basi tuseme kwamba kila kitu tutakishuhudia. Kikubwa, endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwa herini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.